Acheni na wao wasipike kidogo, sio dele. Mimi ni nani? Nahitaji challenge ya nyinyi na umia mkiwa chini. So jifunzeni kwa dongo ikibidi, zaidi kwa mimi. Sio tulogane logane na tutupiane majini. Kwa nini yani? Tufanye kwa faida nani? Tuwekeane mabifu lodi tu zigonge ngumi. So kama wana nguvu nyingi, si bora ungeenda jeshini au tukupe kazi ya ulinzi tulayo kampuni fulani. Wea, kama mimi msanii mkubwa, kamera zote mimi. Joka wewe, ufanye wewe hivi ni kuchukue. Dakika ngapi sasa? Zeto. Hapa mimi ndo pananiumiza.